Januari ndo niligonjeka. Januari miguu ikaisha nguvu, nikashindwa kutembea, hata kazi nikawacha yenye nilikuwa nafanya. Mwezi wa tatu ndio nikaenda, wakaniambia niko na growth imemea kwa spine na ingine imemea kwa lungs. Sasa wakaniambia lazima nifanyiwe surgery. Hii surgery nafaa nione neurosurgeon. Neurosurgeon mwenye tuliona alikuwa anataka pesa mingi sana, pesa yenye hatuna na hatuwezi ona. Ndio kulala sana kutoka Januari ndio sitokangi mahali kwenye niko. Hakuna vitu yenye mi najifanyanga juu kutoka hapa, sijisikiangi. Nasikianga tu mi niko kutoka hapa hadi hapa. Kutoka hapa kuenda huko mi sijisikiangi. Nasemanga sina mwili huku chini. Mimi sasa, mimi ningeomba tu kwa unyenyekevu kama Mungu nisaidia nipate matibabu. Ninateseka sana. Kutoka nigonjeke imekuwa ni shida. Hatuna yani ngoro. Ni ngumu, singine ni ngumu sana. Naomba tu unisaidie. Mimi vile naniona hiyo mkono, mimi mfanyi biashara, nafanya biashara huko bali, nafanya nunua samaki nauza. Nile nikautana mnyama huko, wanyama wanaishi huko naitwa hipo. Sasa mnyama akanishambulia. Nilikuwa tuko barabara tu, nimeshuka tu gari niingie pale nitaka kuchukua samaki. Akamkuta mnyama saa 4 akanishambulia. Siku naona kutoroka, anishambulia tu hata karibu nimalize. Sasa nishambulia mkono yote kutoka hapa, vile naona vile nimefungwa papa huko. Sio rahisi. Amekula pesa, amemaliza. Huyu msichana wangu naye anafanya biashara, alikuwa na biashara huko town, amekula amemaliza. Sio rahisi. Matirio tuliweza kutumia ya kufanya yeye ni dressing, sababu alichipuka makinoda huku kwenda town 1200 per day. Tulienda paka tukachoka. Sasa tukaanza kuchukua matirio, nitafuta daktari anakuja anamtibia huku 400 per day mpaka wa leo. Sasa tujui ni namna. Tukipata tu mtu watu wakuja tu wamshughulikie tu watusaidie, sababu sisi tumefika mwisho, hatuna namna. Pesa amekula amemaliza, hatuendi kazi. Ile kitu ya muhimu kwanza, hatuendi kazi, kutoa tu. Mimi ni kwa mtu wa biashara, imeisha. Huyu naye ni wa biashara, imeisha. Hakuna nyingine hapo, hata wengine pesa wasema mtu tu wakuje tu wajitoe watusaidie. Juu huyu tunamhitaji hata kesho. Amekuwa akiumia sana, twa next end yenye haizi jifanyia anything. Ni mtu tu amelala kabisa, haizi jifanyia anything, lazima asaidiwe kila kitu. Tulikuwa tumetumia pesa yote, so anafaa hiyo 80,000 afanyiwe biopsy plus sasa ya kuanza matibabu of which hatuna. So nilikuwa naomba mwenye anaweza kutusaidia, mwenye tu ataguzwa na Mungu atusaidie, atusaidie tu juu kijana anaumia sana. Oh, sawa, sawa.
Uko na miaka ngapi? 19. 19? Hmm?